Musa pamoja na Carinhos kutoka kule nchini Angola. Strikers kuna Michael Sapong, kuna Wazili Junior, kuna Dita Munchimbi, Duma pamoja na Yokuba Sone. Hawa ni wachezaji ambao kwa timu ya Yanga wamejihakikishia au wamejihakikishia wenyewe kwamba watakuwa nao kwa msimu wa 2020-2021. Klabu ya Simba pia haijakaa kinyonge, kwa sababu kuna vyuma vipi ambavyo vimesajiliwa hapo, lakini wengine wakisema kwamba klabu ya Simba bwana imekuwa imefocus sana kwa wachezaji ambao ni wazee. Yani ni klabu ambayo inatafuta mafanikio kwa muda mfupi sana, kwa sababu future wachezaji hao hapo sio kubwa sana. Kama unavyojua bwana, Tanzania mchezaji ukiona umesajili mikataba wa miaka mitatu basi una bahati sana, lakini mikataba yao huwa ina exist kwa miaka miwili au mwaka mmoja tu. Hivyo ndivyo ambavyo ligi kuu ya Tanzania bara huwa inaenda. Hicho ni kosti ya Yanga, lakini pia klabu ya Jangwani hapo hapo bwana haijaishiwa kuzungumziwa kwa msimu huu hapo, kwa sababu pia imemchukua ile jamaa aliyokuwa ni football manager wa klabu ya Simba, na maanisha Football Senzo, ambaye amefichua siri kuhusiana na mkataba wa Luis Miquissone, ambaye taarifa inasomeka hivi hapa. Aliyekuwa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Masingisa ametoa utata kuhusu mkataba wa striker wa timu hiyo Luis Miquissone, ambaye yeye alihusika kufanya kisha dili hilo hapa. By the way, kama haumjui Senzo, ni South African na alikuwa ni mchezaji wa zamani wa moja kati ya klabu za kule kule nchini Afrika ya Kusini. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kutua uwanja wa ndege wa Julius Nyerere akitokea kwa Afrika ya Kusini, Senzo amesema Luis ana mkataba wa miaka mitatu na nusu kuitumikia klabu hiyo hapa. By the way, ni mkataba mkubwa sana. Na Luis pia ni mchezaji ambaye ana umri mdogo, miaka 23, 24 kama sijakosea. And of course, ni mchezaji ambaye ameonyesha kiwango kikubwa sana. Ilikuwa shughuli kumpata Luis, ila sitazungumzia kuhusu klabu yangu ya zamani, ila nitazungumzia mimi kama niliyohusika kumleta. Nasema ni mchezaji wa Simba kwa miaka mitatu na nusu, anasema Senzo. Yanga imemtambulisha Senzo kuwa amejiunga na klabu yao ya leo Alhamisi, siku ya jana, by the way ni Agosti 20, 2020, na amesema atashirikiana na uongozi wa Yanga kuelekea msimu mpya ambao utakuwa ni mzuri kutokana na usajili mzuri waliofanya. Senzo alipoulizwa endapo atarejea Msimbazi siku za mbeleni, amejibu, sijawahi kujutia maamuzi yangu, na ninapofanya siangalii nyuma, hivyo sitorudi kabisa katika klabu ya Simba. Ikumbuke kwamba Haji Manara naye ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa analamika sana kwa Football Senzo kuondoka, kwa sababu ile jamani mastermind pia, kwa sababu yeye ukishaitwa football director manager, wewe maana yake unakuwa unahusika na fununu zote, lakini pia unahusika na yale mambo yote ya chini chini ambayo klabu inakuwa inayafanya kwa siri kubwa sana. Sasa Senzo ambaye yeye ametimka klabu ya Simba na kutimkia klabu ya Yanga, amekuwa na uzoefu mkubwa sana wa kufanya au kudirect michezo katika klabu kubwa hapa barani Afrika. And of course sasa hivi yupo nchini Tanzania na ameshatoka kwa mabingwa, ameingia kwa mabingwa wa kihistoria Yanga. Lakini pia kwa klabu ya Yanga ilikuwa na tetesi kubwa sana za kumpata kiungo ambaye ni mshambuliaji wa klabu ya Simba, ambaye ni Lil Cultus Chama, mwamba wa Lusaka, ambaye amefanikisha dili kubwa sana la kumleta Bwil pale katika klabu ya Simba. And of course kulikuwa kuna taarifa nyingi sana kwamba kuna sababu nyingine zinazomfanya kwamba Chama asiwahi kurudi Tanzania kutokana na dili lake kufuatiliwa zaidi na klabu ya Yanga. And of course klabu ya Simba ilikuwa inaleta utata kidogo, kwa sababu kama unavyojua bwana, kumtoa mchezaji klabu pinzani kumleta klabu pinzani ni kitu kikubwa sana, yani hasa kwa klabu kama Simba vile kumleta Yanga ni inakuwa ni ishu kubwa sana. Tumeona usajili wa Ibrahimu Ajibu pia ulikuwa na utata hivyo hivyo, mpaka sasa Ibrahimu Ajibu anapigwa tu bench katika klabu ya Simba akiwa hana nafasi, lakini pia ni kwa mapenzi yake tu, kwamba kwa sababu alikuwa katika academy ya Simba, alikuwa Yanga kang'aa sana Ibrahimu Ajibu Migomba, lakini aliporudi tena Simba imekuwa ni kikwazo kikubwa sana, bila kusahau usajili wa huyu jamaa ambaye hajaishiwa vituko na wala alikuwa haishiwi vituko alipokuwa klabu ya Yanga, na mzungumzia David Bernard Morrison, jamaa ambaye alikuwa na vituko vingi sana, kwa sababu na usajili wake ulikuwa na mambo mengi kuhusiana na mikataba yake, ambapo kama unavyojua pale mwezi Machi mwaka 2020 Bernard Morrison aliongeza mkataba katika klabu ya Yanga kwa kuitumikia timu hiyo hapo mpaka mwaka 2022, lakini ilipofika sasa hivi hapa mwezi huu Julai, Bernard Morrison alionekana kwanza kuleta usumbufu sana katika klabu ya Yanga. And of course alikuwa anapigwa benchi by the way, lakini ukifuatilia ni mchezaji mzuri sana, na benchi ilikuwa inakuja kutokana na kuanza kufuatiliwa na klabu ya Simba, na kuanza kufuatiliwa na klabu ya Simba ilikuwa ni before kabisa ya kusaini mkataba, na ndio sababu kubwa ya Yanga kumwongezea Bernard Morrison mkataba wa kuitumikia klabu hiyo hapo mpaka pale mwaka 2022. Lakini haijawa hivyo, tayari Bernard Morrison sasa hivi ni mchezaji wa Simba halali kabisa, ambaye kesi yake imekuwa ni kubwa sana na Yanga
haijakata tamaa mpaka pale iliposema kwamba itaenda katika mahakama za kimichezo za kimataifa kama SAF. Tusubiri tuone nini ambacho kitafuata na kitaendelea katika usajili wa ligi kuu Tanzania bara. Ikumbuke pia kwamba usajili haujafungwa na dirisha linafungwa rasmi pale Septemba, na ni Septemba ni mwezi ambao ligi kuu ya Tanzania Vodacom itaanza rasmi. Tusubiri tuone nini ambacho kitajiri, lakini timu ipi tuone ambayo itafanya vizuri zaidi kati ya zile timu.